Ndongo ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ni waasi ya moto Azimio maiti kilandhi ya Kenya sumbikwe kwa kutumia kidhui na Azimio niende kudhanda na ne kudhiu kakilanga liko Kenya kuikidhia ni mamu vetakivilani President William Ruto. Azimio ingi ya sesilikali ya Kenya Kwanza ni valukite kiutongo inata Azimio ni mume na utoni wakwa ili ya maunduva andhi ya Kenya. Caleb Taloe na Mauvu. Kanisa ni wapefa kwa ya Githurai, ndongo ya ulei Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka wa muna ndongo inge mkwa tanio ni Azimio, ta ndongo ya chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni mwandiki mwenene wa chama cha Jubilee, ulewe governor wa Kiambu Ferdinand Waititu kati wa ndongo inge ni mavulana enendhi udhaidhini wa wachumwa. Verse 10, shall humble themselves and pray. And repent. Itina wadhaithi unda mbukane yake kisio ni kei Kalonzo ni wako suwa silikali wa Ruto kwa kuhithi watena mvango mwailu wa kuende si andhinu akinenga nangele kanyono mvea wa kisomo asa mutalatala wa kunenga bandhiwa mayu mthisha yulu ilovia siya kuende si ya masomo mutalatala wa wetakanane mvango wa kumina mwaniwa wa mwene ndhi wa kawaida. Education is in a crisis and we are giving notice to this administration which has no idea, absolutely no idea on how to go about it, that we will mobilize this country to say no, if you are going to make university education only for the rich and not for the poor will rise and claim their position. Wangapi wako tayari kufanya hiyo? Kalonzo ni wadha na kanangu atanio yake na tongo yalame uleine ni meudhio ka Kenya yonde kwekeithia karani maveta ango tongo yula uyevosa kwa nini ukite. Kahivyo basi, tukiwa na hii team, musiwe na kufadhaika, musifadhaike wa Kenya wenzangu. We have the experience, we have the determination, we have the inspiration, even from the prayers kama ambazo tumesikia hapa leo, to stand in the gap and not allow this country to go back to dictatorship. Hatutakubali, hatutakubali. Na sisi wenyewe mjue mkituona hivi na timu inaendelea na kukua, tutaenda kila sehemu ambayo Mungu atatusaidia Kenya yetu hii kueneza habari kwamba Zakayo na timu yake hata kama wakumbatiane kivipi wataelekea nyumbani. Uneni wake ni wako watu ambao unendongo inge ngwata niyo neno yolei tamwandiki mwenene wa chama cha Jubilee Kenya Jeremiah Kioni. Sema ya kwamba bali tuko sasa mambo ni mawili. You are either together to rescue Zakayo or you come together to rescue Kenya. Nitarudia tena. Tutaugana tumsaidie Zakayo atumalize 2027 ama tuugane tuhakikishe kwamba Kenya imerudi katika safari ambayo inafaa. Wangapi wanataka tuugane to rescue this country called Kenya? Wangapi wanataka? Tauni mawetaka na silikali wende na watumi ya kithui. Volisi ilasi yako niwe na uwa ni wa mwika wa Gen Z maandamanone itaesa kukwatwa na kuvingwe wa makuwani. Tarehe 25 mwezi June watoto waliuawa hapa Kenyama na bado hatujapata hesabu kamili ni wangapi hapa, lakini inasemekana usiku huo risasi ilikuwa vinapigwa kila mahali kiholela. Hatujui kama wengine bado ni wale walikatokata miili yao ikapelekwa Kware, na nasikia kwamba hata polio za huko Kware hakuna tena kuchimbua na kujua how many other bodies are trapped in there or were dumped into that unfortunate pit. Caleb Chalo, Motongo TV, Vilingi wa Mauvo.